Karibu kwenye tahariri ya Gumzo. Mada ya leo inasema mimi ni Mswahili akhi. Kwa zaidi ya mwongo mmoja unusu nimekuwa nikiishi ughaibuni kwenye ardhi ya baridi kali, mbali na kwetu Uswahilini kwenye joto zuri la tropiki. Lakini masafa haya kijiografia hajafanikiwa na wala kamwe hayawezi kunipoka Uswahili wangu, kwa kuwa Uswahili si koti tu naloweza kulivua na kuingia baridi ya ughaibuni, bali ni ngozi yenyewe na kuganda mwilini. Hata kama nimeishi umbali wa maelfu ya maili kutoka mchanga wa pwani, Kiswahili kinabakia kwa kimbilio na utambulisho wangu pekee. Ukweli ni kuwa hata huku ughaibuni niliko, nimeletwa na Kiswahili na Uswahili wangu. Kama walivyo mamilioni ya Waswahili wenzangu, mimi pia ni zao la mchanganyiko wa ajabu. Mshipa mmoja unavuta damu kutoka kiini cha bara la Afrika, mwingine unayagusa mawimbi ya bahari ya Hindi ambayo wavyele wetu wakiita ziwa kuu, mwingine unatoja damu ya Asia ya kati na hata ya Ulaya kusini. Ndani yangu nanukia harufu ya karafuu na mafuta ya nazi. Kwa mbali utasikia udi na ubani, na ukinikalia karibu utanusa vumba la tasi na changu na pweza. Jumla ustaarabu wa kale wa Afrika, Asia, Arabuni na Ulaya watiririka ndani yangu. Mimi ni Mswahili akhi. Kwangu mchanganyiko huu si udhaifu, bali ni nguvu ya kipekee nilionayo. Uswahili wangu ni matokeo ya karne nyingi za mwingiliano, mawasiliano, biashara na ukarimu. Mimi si nusu ya kitu kimoja fulani, bali mimi ni kamili ndani ya vitu vyote vinavyoniunda ndani ya Uswahili wangu. Na Uswahilini ndipo nilipochimbukia, mie na wavyele wangu na wao na wavyele wao. Bahari ya Hindi ndipo petu, kuanzia kaskazini kabisa Muyi wa mwisho hadi kusini kabisa Sofala. Tupo sie Waswahili wa Uswahilini, tukinena kwa ulimi mmoja wenye ncha nyingi: Kipemba, Kimvita, Kikaye, Kitumbatu, Kitikuu, Chimwini, Kimrima, Kingazija na hiki ukisikiacho sasa Kiunguja mjini. Ukisikia misamiati ya Mswahili, mambo ya Kiswahili na Uswahilini kutoka kwenye ndimi za wengine, unasikia harufu ya dharau na kebehi pale wanapohusisha Uswahili na hulka mbovu, uvivu, uongo, ushirikina, ujinga, ushamba na mingineyo. Wasamehe hao wasiojijua, wao wala wasiotujua si Waswahili na Uswahili wetu wala Uswahilini kwetu. Sisi ndio mabingwa wa ustaarabu. Wakati madola ya koloni yanatia mguu katika ardhi zetu, hawakutukuta watupu. Walikuta miji iliyopangika, biashara iliyoshamiri na lugha iliyopevuka na miili iliyovaa nguo za kujisitiri na kutamanika. Mmojawapo, Myunani wa kale, aliandika kwamba amekuta kwenye upo wa Afrika ya Mashariki mitaa inayopendeza kuliko aliyowahi kuiona Lisbon na hata Athens. Unajua alichokishuhudia? Usanifu wa miji wasiojua kabla ya hapo. Kabla ya ulimwengu wa kisasa, Waswahili tulishajenga miji ya mawe kote: Lamu, Kilwa, Zanzibar na kwingineko. Huu ulikuwa ustaarabu wa maghorofa, mifumo ya maji na biashara ya kimataifa, wakati maeneo mengine mengi duniani yakiwa bado gizani. Huko ndiko kwetu Uswahilini. Mwingine akasema amewakuta watu wanaozungumza kwa ufasaha na madaha kama kwamba wanaimba, na wamevaa mavazi ya pamba na hariri kama kwamba wameshuka kutoka mawinguni. Hao ndio sie Waswahili. Kwa hivyo hata wakoloni wa kizungu walipojaribu kuanzisha uhasama wa kitamaduni kwa kuzifuta lugha za wengine walimotawala, walikikuta Kiswahili ni kigumu kumezwa kwenye tumbo lao lisiloshiba. Matokeo yake wakiwacha kiendelee kukua na kuenea, na wakalazimia ukipa hadhi yake, kwa hicho wakiitacho leo hiki standadi kisanifu. Zao lilotokana na kushindwa kwa juhudi zao. Lugha yetu ni ngome ya utamaduni. Ni lugha ambayo ilikataa kufa mbele ya mitutu ya bunduki za wageni, na badala ya kumezwa na lugha zao, yenyewe ndiyo ikayameza maeneo ya lugha hizo na kuyageuza kuwa matamu zaidi na ya asili. Kwa utukufu wake, Kiswahili imekuwa lugha ya muunganiko wa kufuta ukabila na kuunda mshikamano mmoja. Ndiyo lugha pekee kwenye ukanda wetu inayomfanya mtu wa Kongo na Kenya na Tanzania na hata Malawi, wakati mwingine na Uganda na Zambia, na mhamiaji aliye ughaibuni kama sisi kujihisi tuko wamoja. Kiswahili hakikuwa tu chombo cha mawasiliano,
bali kilikuwa lugha ya siri ya ukombozi. Ilikuwa lugha iliyounganisha wapigania uhuru kutoka kaskazini kabisa hadi kusini kabisa mwa upo wa mashariki ya Afrika, bali hata kwingineko maji ya ziwa kuu yalipobusu fukwe zao. Ndio maana leo hii lugha yetu inazungumzwa katika kumbi za Umoja wa Mataifa na kusikika kwenye anga za kidijitali. Kuna idhaa zaidi ya 20 za kimataifa zinatangaza kwa lugha ya Kiswahili. Hii si bahati mbaya, ni uthibitisho kuwa Uswahili una mizizi inayofika katikati ya ulimwengu, inayopenya kila mahala. Kuna vyuo vikuu zaidi ya 100 duniani hivi sasa nje ya Afrika Mashariki, ambao Kiswahili kinasomeshwa kwa ngazi mbalimbali, kuanzia stashahada hadi uzamifu. Uswahili umetupa uwezo wa kuzungumza kwa mafumbo, methali na nahau. Haturopokwi sisi, tunapamba maneno. Hata kanga tunazovaa zina usemi, zinazungumza pale mdomo unaponyamaza. Na ukikutaja Uswahili ni kwenyewe ilikotoka lugha hiyo, ujue kuwa unataja chuo cha maisha, uungwana na adabu. Hutaji mahala pa fujo, pa ovyo ovyo, pa mchafukoge kama wanavyodhani wasiojua. La, wanataja chuo cha malezi. Ni hapo tulipojifunza adabu na heshima na kupiga hodi tu ambapo kuingia nyumbani kwa mtu mwingine, na wakati huo kumpokea mgeni anapokuja kwetu kwa karibu yenye tabasamu usoni. Ndipo tulipojifunza kutanguliza si jambo hata kama tunaumwa, kuonesha falsafa yetu ya kuona wema hata ndani ya ubaya. Ndipo tulipofundwa ulazima wa ushirikiano na mshikamano wa kijamii, maana tuambiwa mtu ni watu na furaha jirani ndiyo furaha yako. Tukiambiwa cheka ufurahi mwanangu, shida ndiyo ichekwayo. Ni hapa ambapo tunaishi nafasi hii iliyo hai, ambapo ushairi wetu si maneno tu kwenye karatasi, bali ni maisha yanayopumua katika kanga, katika nyimbo na katika mazungumzo ya kila siku ya barazani. Gumzo la Waswahili haliishi bila kumwagiwa nukuu za kifalsafa ambazo wanaotaka kuzidogosha wanaziita tu kauli za wahenga. Lakini kila wakianukuu maneno ya kina Socrates na Plato, watakwambia wamenukuu wana falsafa wakubwa ulimwenguni. Ndiyo, Uswahili kama mfumo wa maisha unatawaliwa na tunu ya uungwana. Kuwa Mswahili si tu kuishi pwani, bali ni kuwa tabia njema, busara na kiasi. Yote ni kwa kuwa tangu kwenye malezi kwetu Uswahilini hakuna mtoto wa mtu mmoja. Jamii nzima inalea kupitia mfumo wa kijamii unaozuia upweke na unaohimiza upendo. Mie ni Mswahili akhe, na Uswahili wangu ni cheti changu cha kuzaliwa ambacho hakihitaji saini ya afisa yeyote yule. Kimeandikwa kwa wino wa historia na kugongwa kwa muhuri wa ustaarabu. Waswahili ni zao la ukarimu wa Kiafrika. Sisi ni watu ambao badala ya kufunga milango kwa wageni kama leo sikiavyo Ulaya na Marekani, tulifungua mikono na kusema karibu, ukaribie, ukae, papikwe, upakuliwe. Na wala ukarimu huu haukuwa udhaifu, bali ulikuwa ni akili ya diplomasia. Waswahili ni watu wa maji na ardhi. Mswahili ni bwana wa bahari. Tuliyavuka mawimbi makubwa kwa majahazi, tukielewa nyota za pepo za msimu kabla ya teknolojia mpya ya GPS. Sisi ni daraja la kibiashara kati ya bara la Afrika na ulimwengu wa nje. Wito wangu kwa Waswahili waishio Uswahili na siye tuishio ughaibuni ni mmoja tu. Sisi ndio mabalozi wa ufalme huu usio na mipaka. Tuseme wa Kiswahili, tuandike wa Kiswahili, tuuishi Uswahili. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunazihuisha roho za watangulizi wetu walioanzisha miji ya Kilwa na Lamu na Pate na Gede na Pemba na Barawa na Unguja na kote pwani ya Afrika Mashariki. Tutakuwa tunathibitishia kuwa Uswahili haufungwi na jiografia, bali upo kila mahala ambapo moyo wa Mswahili unadunda. Sisi ni bahari, hatukauki kwa jua la msimu. Waache waseme wasemao, tena wakitusema kwa kutumia ulimi wetu wenyewe. Lakini wao na siye tunajua ukuwa Kiswahili, lugha iliyochumbukia pwani ya Afrika ya Mashariki, hivi leo ni lugha ya dunia, ni lugha ya kazi, ni lugha ya biashara, ni lugha ya fasihi iliyopevuka. Tusiuteme Uswahili wetu kwa sababu tu ya kuishi mazingira ya kigeni au kutaka kuwaridhisha waliopotoshwa na kupotoka juu ya utambulisho wa Mswahili na Kiswahili chenyewe, bali tuwafundishe watoto wetu Kiswahili sio tu kama somo, bali kama utambulisho. Tuwenzi Uswahili kama tulivyopokea tangu matumboni mwa mama zetu. Mimi ni Mswahili akhe, nina fahari nao, na huu
ndio utambulisho na gambo langu.